tarajia, kwa sababu I remember, of course nishai kumwambia kuhusiana na defender. Akaniambia hawezi kununua mwaka huu, atanunua mwakani. Okay. Sijaitegemea. Okay. Sawa, Nandi, tutuambie wakati tunafika hapa tujawakuta wewe na Billnass. Tuambie kwanza mlikuwa wapi? Na alivyokuambia tunarudi nyumbani, labda wakati tunatoka hapa mlienda wapi na kitu gani kinaendelea huko? Tuende Lamada. Tulikuwa kwenye hoteli ya Lamada, alikuwa ameandaa kitu pale. So akaniambia tu tukae hapa, mimi ndo nilikuwa namlazimisha, siwezi ngama kutoka safari sijamuona Naya. Nataji kuja nyumbani, akaniambia tenda baadaye. Nikamwambia basi tu tukamuone Naya, afu twende koko tukali, afu turudi hotelini nije nimuone Naya. Tangia muda, nitangia saa 12 ananisungusha, ananisungusha. Subiri kwanza. Yaani sijategemea. Billnass anasema amefanya hivi kama kulipa kile ulichomfanyia kwenye birthday yake, surprise kubwa ambayo ulimfanyia. Huwa mnazungumza kwamba baby, mimi unajua natamani kitu cha namna hii. Kila kitu ambacho nimemwambia kakifanya. Kwa mfano nilipokuwa China, Dereva anafanya interview. Niliongea naye kuhusiana na pochi. Akanitumia na nini pochi. And then Tanzanite, nilimwambia napenda sana. Tumeona leo kwenye Instagram. Yes, nilimwambia napenda sana Tanzanite. Akana niambia unajua Tanzanite tumezoea sana kuvaa rose gold and gold. Akanambia tusubiri kwanza. Nikamba mimi sinunui, mimi atakununua leo wewe. Akanambia sawa, nitanunua. Ame made promise yake, kanunua exactly vile vile nilivyokuwa namtumia navyotaka, kaenda kununua. Gari nayo hivyo. Aliniambia sidhani kama nitaweza mwaka huu kwa sababu ya kazi zake za Ningatronics. Na ukizingatia my iPhone 16 ametoka nini mizigo nini, akanambia sitaweza ku make it. Nikamwelewa, nikaona ya yuko katika kipindi ambacho kiko complicated. Kwa hiyo ni kila kitu ambacho nimemwambia mume wangu kiko ikafanya. Wakati anakufanyia surprise ya hii cheni, ulihisi kwamba ndo zawadi ndo amekupa ya sio ambapo ulitegemea kama hivi gani? No, tulipokuwa pale alikuwa anaongea na kuna safari tunamsubiri na ana graduate tarehe 23. Anafunga shule. Alikuwa anataka akaniambia tumsubiri mtoto tuende Maldives. Kwa akawa anaongea na watu wa ticket leo kwa sababu si visa tunazo. Kwa bado tu mtoto itoke. Kwa hiyo akasema tumsubiri na haya ili tuende naye, na kwa ndo birthday yako bado inaendelea, tukoona ana graduate tarehe 23 and then tunaenda Maldives. Kwa nilikuwa najua obvious kwamba tutaenda Maldives and party itaendelea kwa as a family. Kwa sijawaza, nilijua yani hivyo kama tumemaliza zetu pale nini, kwa sababu siku zote ananiletea vitu, of course. Kwa niona fresh unyama. Hivi siku zote hizo, labda kwa sababu unajua gari kama hizi ni process kidogo kuagiza mpaka mzigo ufike. Kwa jinsi ambavyo mnakaa naye, ukuona dalili yoyote kwamba baba pengine maagiza gari na nini? No, kabisa. Yaani sijawaza kabisa. Na mimi nimeenda China wiki mbili. Alikuwa ni mambo ya biashara. Ni mambo yangu ya shushi. Nandi, wewe na Billnass wote ni vioo vya jamii, na kuweka wazi mafanikio yenu inaweza ikawa na faida au hasara, lakini nyinyi mmechagua kila mnachokifanya, pengine sio vyote lakini vikubwa, mmechagua kushare na jamii. Hii kwa upande wenu mlitaka iwe hivi au ilitokea tu mkajikuta mnashare vitu vyenu? Sisi tuna mashabiki ambao wako inspired, wanaotusupport, wanatamani kuona movement zina work out. Tunafanya kwa ajili yao pia, na kiukweli katika maisha yetu hii ni robo ya tunachokionyesha. Tunafanya vitu vingi, hata biashara tunachagua kuzionyesha. Kama mimi na biashara zaidi ya 4. Mmeonga na yani ndio na biashara nyingi sana. Kwa hiyo tumechagua kuonyesha zile ambazo tunaona zina manufaa kwa mashabiki na wale ambao wanatamani. Sometimes natamani kuwa kama wewe, tuna